sana. Hapa ndo kiwandani kwetu. Maana sisi sasa ni wakati huu ni awamu ya viwanda. Kwa hiyo hapa ni kiwandani kwetu. Lakini kiwandani kwetu sisi tuna design. Kama unavyoona hapa. Eh, tuna huduma kama hizi hapa. Tunatoa huduma kama unavyoziona, tuna VIP room ambapo tutakuonesha ndani. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kuona huduma zetu. Tafadhali, karibu. Hapa ndo ni sitting room ambapo wateja wakija tunawakaribisha hapa wakati wanasubiri huduma. Unakuja kuna vinywaji vyote hapa anachotaka mtu, maji, juice, soda, chai, maziwa. Kuna chupa hapa, vitu vyote vinapatikana wakati anasubiri kupata huduma kule. Kwa hiyo kidogo hapa anakuwa anatulizwa kidogo nafsi, afu baada ya hapo ndo anakaribishwa ndani huko. Kwa hiyo karibu sana nikuoneshe huko kwenye shughuli zetu tunakofanya mambo. Hapa ni reception. Hapa ni reception, kwa anaitwa bwana Steve. Na kuna mwingine dada ambaye ana shift yake hapo kidogo anauza. Kwa hiyo karibu sana. Blanda kama unavyoona hapa anasoma magazeti wakati anasubiri kuhudumiwa kule. Kama unavyoona anasubiri lakini kidogo anapata gazeti. Kwa hiyo hapa unakuja hapa una roho yako unaburudika kabisa. Unapata habari zote za dunia hapa. Kiwa ndani hapa. Karibu. Ndo tunapoa design watu hapa. Mtu yoyote msikia anataka kudesigniwa, tunakuja kudesigniwa hapa. Tuna design nywele, ndevu, tunapiga bleach, tunafanya mascrub, kila kitu tunafanya hapa. Kwa hiyo mtu anakuja hapa mzee, anatoka hapa ni kijana. Sisi hapa tunauza, watu wananunua ujana kwa hela ndogo sana. Azidi 20,000 anakuwa mtu kijana. Kama unaona pale, kuna mzee kibwana pale ndiko anamhudumia mteja wetu. Kuna bwana Hassan hapa yuko ana mpaka watoto. Unaona watoto pia tunao hapa. Tuna mzee wetu hapa ambaye ni mteja wetu wa siku nyingi sana. Huyu anaitwa Suleiman Koja, anakaribia miaka 20 ni mteja wangu. Huyu mzee yuko kwenye kiwanda hiki kama nilivyokuambia nje. Sasa hivi ni wakati wa viwanda, hiki ni kiwanda. Usaluni tumeshaondoka, ndio maana tunaitwa madesigner. Kwa hiyo hizi ndio habari za hapa. Tuna huduma baada ya mtu kufanyiwa udesigner hapa, anakuja kuoshwa, anakutana na walimu kama unavyomuona kakaangu huyu aitwa mzee Mushi, mteja wangu zaidi ya miaka na yeye 18 21. Muona hivyo kwa kiwanda cha siku nyingi katoka kupodolewa. Njoo uone huko alikopodolewa. Kwa hiyo akitoka huko anakuja hapa, anafunguliwa mlango, anaingia huko kwenye dresser. Kwa hiyo karibu huko ndani. Kwa hiyo hapa ndo unaona, hapa ndo sehemu ya kufanywa usafi. Mtu anakoshwa, anaondolewa takataka alizokuwa ametoka nazo huko. Kama unavyoona pale, huyu ni ustazi, lakini na maustazi pia tunao. Maki watu wanasemaga tu oh bitebo, sisi tunachukua watu wote. Kwa hiyo baada ya hapa wanakwenda huko. Karibu sana. Hapa, I'm sorry, hapa ni sehemu ya kusafishia miguu. Unaweza ukaona. Huko ndani ni sehemu ya kusafishia miguu. Mtu anakaa hapa. Mtu yote anaweza kaja akasafisha miguu yake, atengeneza kucha zikakatwa, kufanywa scrub miguu, kupata massage ya miguu safi kabisa. Akimaliza hapa, hicho ni chumba. Hiki hapa ni chumba cha kufanyia scrub. Hiki chumba cha kufanyia facial scrub. Kwa hiyo mtu anakaa hapa anafanywa facial, safishwa vizuri. Hii ni steamer kwa ajili ya kuondoa mafuta. Unajua sisi pia tunaondoa mafuta katika nyuso za wanadamu hawa. Tunawaongisha ujana kama nilivyokuambia, wanakuja wazee, wanatoka vijana. Hicho chumba ni cha kwanza. Alafu hiki hapa cha pili. Hiki pia ni cha kufanya scrub, na hiki hapa ni chumba cha tatu. Hiki chumba cha tatu cha kufanya scrub. Alafu pia tuna massage. Tuna massage room. Na hasa jirumu wazungu wanasema you can see. Hiki ni chumba cha massage. Hiki ni chumba cha massage. Mtu anakuja hapa anawekewa kitanda vizuri kama unavyokiona kizuri kabisa, analala hapa anafanywa massage. Akimaliza massage anaingia anakoga. Hiki ni sehemu yake ya kukoga. Anakoga maji safi, vitu kama unaona vya kisasa, vitu safi. Hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa mwaka 2016. Niu kabisa. Kama unavyoona choo safi, mwenyewe unavyoona. Namba mbili.
Alafu tuna VIP room. Tuna VIP room ambayo ni humu ndani. Kama unaweza kuona. Hiki ni chumba cha VIP. Hii ni VIP ambayo anaingia mtu mmoja tu. Kuna huduma nyingi. Kama hivyo unaona kuna peji tu mtu anatafuta huduma. Akiwa amerelax kabisa hivyo na mhudumu wake mmoja. Anapata TV yake pale peke yake. Yeye tu anakuwa anapata urondongo. Kama unavyoona tumetengenezesha kwa jina letu Mitego ya designer. Tumekitengeneza Marekani. Lot of money. Namba liwani ni hapa tu yani. Kwa hiyo hii friji unayona, hii friji ni ya huyu bwana. Usimuruhusu usiona. Ya huyu bwana. Kwa hiyo hapa nao anapata kuna vinywaji vyote, anapata maziwa, kahawa, akimaliza anaingia huko ndani. Anaingia huko ndani na yeye, ndio maana VIP anakoa. Anapata kufanya usafi, akimaliza anavaa suti yake, chama bie vizuri, anatokea mlangoni kwa VIP. Hiki ni kitanda cha massage. Hii ni sehemu ya kuosha na hii sehemu ya kuosha nywele. Kwa hiyo ni VIP ni safe. Tunapata mpaka mashehe wanakuja hapa maskofu. Kwa hiyo kwa sababu ya usafi mtu anakuwa kidogo kajikanyaga. Kwa hiyo baada hapo kuna mtu anaruhusu anatokea huko. Hii ndio kwa uchache katika ofisi yetu ambao nimekwambia ni kiwanda. Hiki sasa ni kiwanda. Hiki kiwanda kina muda gani? Hiki kiwanda sasa hivi kimetimiza mwaka huu mwaka wa 22. Tumefungua mwaka 95. Sasa huu ni mwaka wa 22. Kwa hiyo kimezalisha watu wengi. Kiwanda hiki kimezaa viwanda, sasa tuna zaidi ya viwanda viwili kutoka katika kiwanda hiki cha Mitego ya design, ambao imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu watu wote mfano imekuwa sawa na iga Mitego, kwa sababu sisi ndio waanzilishi. Walikuwa ni Wahindi, tukafuatia sisi Mitego na Mitego Junior ambaye ni Masudi. Tuna Mitego namba 2 iko Mwananyamala karibu na shule ya Kisiwani, anaitwa Masudi Mitego Junior. Yeye ukimfollow katika Instagram Mitego HTZ, mule utakuta mastaa wote, watu mashuhuri, wachezaji mpira, wasanii, wanamuziki wa Bongo Flava, mmoja hapo tutakutajia Omi Dimples, ndio mastaa wa nchi. Ukimfollow utakuta kila kitu kazi zote anafanya. Yule ni designer na yeye sio kiongozi. Nini cha kuonyesha katika miaka yote? Cha kuonyesha katika miaka yote ni kwamba kwanza tunajivunia. Tumetoka katika hair cutting, leo tumeenda katika kuwa kwenye hair designer. Kwa hiyo kiwanda ndo kujivunia zaidi. Kwamba mheshimiwa rais alikuwa anataka nchi hiyo ya viwanda. Mimi nimeanza kabla hata serikali haijaanza. Mimi nimeanza kiwanda. Hiki kiwanda ni kiwanda kimetoka wakati wa Magufuli. Kwa hiyo mimi najidai kwamba ni mwanzilishi wa kiwanda. Kwa hiyo hiki ni kiwanda. Kwa hiyo ndio hiyo. Nini umepata katika miaka yote? Nimepata faida. Nimepata faida. Kwa hiyo kuna tuzo hivi ama zawadi au nini? Faida niliyopata ni kwamba kumefanyika mashindano ya saluni bora. Basi hii saluni ya Mitego ya designer ndio imetoka kuwa number 1 best Tanzania best saluni award. Mimi ndio nimeshika namba 1. Tutakwenda kukuonesha iko pale reception tutakuonesha. Karibu sana. Karibu sana. Nataka nikakuonesha na awards yetu ambao tumepata. Tumepata juzi tu, haina hata mwezi mmoja. Hasa awards yetu iko hapa sasa. Bwana naomba funguo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe awards tumehifadhi awards maana tunajua hii ni lulu. Kwa hiyo tumehifadhi. Funguo tufungue tumuonyeshe ile tuzo yetu tuloipata. Nifanyie mpango wa kukuonyesha, lakini tuna hati yetu ambayo tumeipata ya mwaka huu ya kuwa saluni bora ya kiume. Kama hapa unaweza ukaiona kwa uchache, hii ndo awards ambayo tumeipata mwaka huu. Kama unavyoona Tanzania best saluni bora ya kiume, hapo inaonyeshwa iko Magomeni Mikumi, maeneo ya lango la jiji. Kwa hiyo hiyo ndo tuzo yetu. Kwa hiyo ndo hivyo, najua kumetokea dharura kidogo, dada yetu ana reception anaumwa, kwa hiyo amehifadhi vitu vyake sababu mtu asije akatuibia
tuzo yetu. Kwa hiyo ndio tunachojivunia kushinda kwa sauni bora. Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Si kwa ujanja wetu wa hiki kiwanda. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kaleta neema hiyo. Kwa hiyo hicho ndio tunachoshukuru na tunamuomba Mwenyezi Mungu. Tulipata tuzo moja. Sasa tunataka tupate tuzo zaidi ya mbili au zaidi ya tatu ili tuwe mfano wa kuigwa. Kingine ambacho tunajivunia, tumetoa ajira. Leo tuna wafanyakazi zaidi ya 10 tumewaajiri. Kuna watu wake za watu, kuna watu wameolewa, wameoa, kwa hiyo wana watoto kupitia hapa. Kwa hiyo nafikiri unaona tumekamilika sisi sasa hivi. Hiki kiwanda kina ofisi pia. Ofisi yetu ndio hiyo. Nashukuru sana. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Mimi naitwa Wanabitebo, Bitebo Hair Designer. Nambari 1. Karibu sana.